Kwa jina naitwa mzee Kichungu Wonjwa, mzee wa Kisiji Sotere. Funga funga mzigo usiweza nini kubeba, hasara roho pesa makaratasi. Amna amna ajua mwenye shamba. Ujinga mtu ndio usikani wake. Vile vile mimi ni mbunge mtarajiwa wa mwaka 2040. Lengo langu na mazumuni kuchukua matatizo ni nyinyi kupeleka bungeni. Sera yangu ya kwanza, umeme nitatumia peke yangu, nyinyi mtatumia vibatari. Akina mama mtavandara, akina baba pekupeku kugangamara ndo maisha. Na kuombeni umpigeni makofi mbunge wenu. Sasa ikupe kisa, eti mke wangu jana nimelala. Anaambia baba mimi na usiku wa leo kwa mkia asubuhi ni utumeota, nimeota tumenunua gari. Nikamwambia wewe ni utajiri. Umeota tumenunua gari. Sasa mimi naenda kazini, wewe endelea kulala mchana wote unaendesha.